mikia masharti yaliyowekwa na serikali kuu ili kukabiliana na visa vya watu kupoteza maisha yao kutokana na uzaji wa pombe haramu nchini. Wamiliki hao sasa wanasema kuwa hatua hiyo inalemaza na kuweza kukandamiza biashara zao na vile vile utalii. Wameitaka serikali ya kitaifa kutekeleza masharti hayo katika maeneo yaliyoathirika na kusitisha visa vya ukiukaji wa sheria za biashara ya pombe. Haya yanajiri baada ya serikali kutangaza masharti mapya ya kudhibiti biashara hiyo, hatua ambayo imeathiri muda wao wa kuhudumu. Naomba Deputy President na President waangalie ile shida mahali iko peke yake. Wasitoe shida huko walete kwa kaunti zingine ambazo hazina shida. Walete outcry kwa kaunti ambazo zimetulia kama Kwale. Ndio tunauliza serikali, kama vile huko sisi tumekuwa na usalama mkubwa, hatujai kuwa na janga ya pombe baya, na hapo tunajifunia kwa kuwa hata security na sifu, manake hawajai kukubali hata siku moja for the last 20 years pombe mbaya. Kwa hivyo sisi tunaomba tu ruhusiwa kuendelea na biashara kama kawaida, ndio pia tuweze kuchangia upande wa economy ya nchi. Na mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingine.